Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kiwa mawakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa mechi ya kimataifa ya Kirafiki kutokea pale kwenye mji wa Khartoum nchini Sudan, ambapo mabingwa wa soka kutokea nchini Tanzania Simba Sports Club wakiendelea sana kufanya mazoezi mbalimbali hasa, lakini pia kuweza kucheza mechi za Kirafiki. Ni mara baada ya kuweza kushuhudia kucheza mchezo wao wa kwanza kabisa ambao waliweza kutamatika kwa dakika 90, ambapo Simba Sports Club walipofanikiwa kucheza mchezo wao zidi ya Asante Kotoko kutokea pale nchini Ghana, na hatimaye Simba Sports Club wakifanikiwa kupata ushindi wa takribani magoli 4-2 zidi ya Asante Kotoko, ambapo leo hii kwa mara nyingine klabu ya soka ya Simba ikiwa inacheza mchezo wake wa mwisho kabisa, ambapo zidi ya wenyeji wa mchezo huo si wengine ambao ni Al Hilal Omdurman, ambapo ni miongoni mwa mchezo wa mechi ya Kirafiki mara baada klabu ya soka Simba kuweza kupewa mwaliko, na hadi hivi sasa mchezo umeweza kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa sana, lakini pia ni mchezo ambao ukiwa unaendelea kwa kasi kubwa sana. Ni na madhumuni ya kwamba kila timu ikiwa inacheza mechi hiyo ili kuweza kujipima hasa na michuano mbalimbali hususan ile ya kimataifa ambayo ikiwa inawakabili na inayotarajiwa kuanza hivi karibuni. Na hii basi moja kwa moja mchezo huo ukiwa ni mchezo wa mwisho kabisa, tuseme kwamba ni mechi ya finali kati ya Simba Sports Club zidi ya Al Hilal Omdurman, ambapo hadi sasa mchezo huo ukiwa na ushindani mkubwa sana, ikiwemo kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kupata ushindi hasa na kuweza kujiwekea katika swala zima la nafasi ambayo iliyo mzuri zaidi, lakini pia tuseme heshima nayo ilikuwa inahitajika zaidi. Je, ni nani hasa atakayeweza kufanikiwa kupata ushindi kwenye mchezo wa leo kati ya Simba Sports Club zidi ya Al Hilal Omdurman? Tuseme kwamba dakika 90 ndio muamuzi wa mchezoni mara baada ya kuweza kutamatika ndani ya dakika 90 za mchezo huo. Basi amini kwamba mengi sana tutaweza kushuhudia, lakini hadi hivi sasa tunaona mechi imekuwa na ushindani mkubwa sana, na ushindani huo kiwa unapelekea ni kutokana jinsi ambavyo kila timu imeweza kupania, lakini pia wachezaji wote wakiwa wanahitaji kuweza kufanikiwa kuzitetea timu zao husika na kuweza kufanikiwa kupata matokeo. Na hadi hivi sasa piga ni kupiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, na hii ikiwa inatokana ni kutokana na ushindani ambao uliopo kwenye mchezo huu, ambapo kati Simba Sports Club zidi ya Al Hilal Omdurman. Je, wachezaji wa Simba watafanya nini ambao tumeweza kushuhudia kama vile kina Pape Osman Sako, Clatous Chota Chama, lakini pia hata kina Augustino Okla, wote wakiwa wanahitaji kuweza kuonyesha yale makali yao na kuweza kufanikiwa kupata kile ambacho kinachostahili. Na kama watafanikiwa kupata ushindi kwenye mechi ya leo, basi tuseme kwamba watakuwa wameweka heshima kubwa sana hususan kwenye swala zima la soka la Kiafrika, lakini pia hata kwenye vilabu mbalimbali ambavyo vikiwa vinawafuatilia, basi vitakuwa vinaamini ya kwamba klabu ya soka Simba hadi sasa ipo kwenye wakati mzuri sana. Na hii ni maandalizi makubwa sana ambapo watakuwa tayari kujipima na michuano mbalimbali ambayo ikiwa wanajiandaa nayo hasa ile ya kimataifa. Basi kikubwa tuseme kwamba dakika 90 zitatupatia majibu kuhusiana na mtanange huu wa kibabe sana. Endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.